Lakini ninawaacha niwaambie ndugu zangu, hiyo yote sio shida. Shida ni succession. Succession ndio problem. Hii mambo ya maendeleo na mambo ya nini tuachane naye. Hakuna kazi ya rais akiwa peke yake. Kwani anachaguliwa peke yake? Kazi ni ya watu yote, wale waliochaguliwa wafanye kazi na yeye. Kwa hivyo lazima kuwe masikizano na mpangilio na mjadala kuonekana ni kitu gani nataka kufanyika. Hii ni mambo ya succession nakwambia, kwa sababu sisi ni nani alianza hii siasa? Si ni yeye mwenyewe. Nani alianza kusema 2022? Nobody knew about 2022. Yeye mwenyewe ndio alianza mambo ya 2022. Akasema yeye ataenda mwaka 10, deputy president miaka 10. Na akasema tukua katika PG kama wajumbe, kutoka leo muachane na mimi, huyu ndiyo mtu ya 2022. Mufuate he, na kama muna maneno mzunguze na he, hii ndiyo alianza mambo ya 2022. Iko shida gani na succession tulenda watu wakizunguza mambo ya 2022. Wakati muna sema deputy president afanya siasa kwa pandi hii akifanya mambo yake, hawa wakati wako na former prime minister na wajumbe wake kina badi na wengine, they are talking about 2022. Ulengo anazungumuza, sema. Wewe unajua mambo ya 2022? Is that not politics of 2022? Mm-hmm. They are talking. Mm-hmm. Hii joto yote ni hao wameleta hao wenyewe ya kisiasa. Sio mtu mwingine. The president should balance these things. Mm-hmm. Aweke watu yote, wacha deputy president akue hapa, wacha leader akue hapa, kina Kalonzo akue hapa, wote inclusive waonekane tukifanya kazi kwa pamoja. Lakini akionekana pande moja, joto la siasa, baadaye kina Urengo anazukaruka, sema. That now. Unajua. This is just politics. Why would they tell you? Right now, kisikiza ile mambo inaendelea uvumi. Si wanatengeneza cabinet. Hawa wanasiasa mnasema hapandi ya deputy president. Hawa pande nyingine wanazungumza siasa na wanasema bila ameenda Mombasa kutengeneza cabinet na bila watakuwa na viti katika cabinet. Is that not politics? It is politics. Kwa hivyo, hii hakuna shida ile iko. Ni shida ya kisiasa ya succession ndio inaenda mbele.